Katika makala ya Siha na Maumbile wiki hii, Daktari Ngechu Wambui anatujuza mengi kuhusiana na virusi vya HPV ambavyo vinaonekana kusababisha saratani kadhaa ikiwemo ile ya shingo ya kizazi. Hebu tusikilize kwenye makala haya na Mwanahamisi Amani. Kulingana na wataalamu wa afya, asilimia kubwa ya maambukizi ya HPV inatokana na kujamiiana, huku wanawake haswa wenye umri mdogo wakionekana kuathirika zaidi na virusi hivi vya HPV. Naweza kusema inachangiwa sana ama ile inachochea zaidi ni vile wanafikiria kwamba unapotumia zile dawa za kupanga uzazi kutoka pale, unajua wengi wanajikinga tu wasipate ujauzito. Wengine wanapima HIV ndio unapoenda kujamiana na mwanaume, lakini hawajui kwamba kuna hatari kubwa ambayo inajitokeza kutokana na human papilloma virus, na inaanzia kwa STI mpaka inafika kwa STD. Watu wenye wapenzi wengi wanaanza ngono mapema wakiwa wadogo, na wenye mfumo dhaifu wa kinga ya mwili pia wameorodheshwa kuwa miongoni mwa wale walio kwenye hatari ya maambukizi. Virusi zenyewe hutokana na kuonana na kimwili, haswa ngozi kwa ngozi. Inaweza toka kwa genital to genital, inaweza toka kwa genital to oral. Wengi wanaoambukizwa huenda wasionyeshe dalili za moja kwa moja, kwani kinyume na virusi vingine vinavyosababisha magonjwa ya zinaa, virusi vya HPV havina dalili ambazo zinaweza kutambuliwa haraka, lakini waathiriwa huweza kupata yafuatayo. Kuna vitu ambazo zinamea katika njia ya uzazi ambazo zinakaa kama cauliflower. Mwanamke atasikia mwasho katika uke. Kuna mwingine atapata kwamba wakati wa mwomba salaha anavuja damu. Kuna mwingine asikia uchungu wakati wa mwomba salaha. Mwingine anaumwa na tumbo ya chini, mwingine mgongo, na pia tujue kwamba zinaweza kuja na zipotee. Virusi hivi pia vimeripotiwa miongoni mwa watoto wadogo, wataalamu wakifafanua jinsi wanavyoweza kupata maambukizi hayo. Maybe unaweza kukiss, na wazazi wengi wamezoea, unatoa unamkisi mtoto. Unaweza kuwa kuna zile virusi kwenye mdomo wako. Kwa hivyo unaweza kumpatia yule mtoto na aweze kupata zile maambukizi na ikamsumbue kama mwingine yoyote. Hata hivyo, habari njema ni kwamba maambukizi ya virusi vya HPV yanaweza kutibiwa endapo yatagunduliwa mapema, hamasisho zikitiliwa kwenye chanjo ambayo inatolewa bila malipo kwa hospitali za umma. Na tunaambia kwamba cervical cancer ndio ile kansa ambayo ni mzuri, kwani unaweza kujua ni nini inaileta na unaweza kuizuia. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunaweza kuizuia zote, tukikubali kwenda kufanya screening za mara kwa mara, na kubali mwanaume na mwanamke wote wa practice what we call safe sex, na hiyo moja hapo ni ile kufukua na one sexual partner. Na yote tisa, muhimu zaidi ni kujikinga na vihatarishi vya maambukizi haya kwa kubadili mienendo inayomweka mtu katika hatari ya kupata maambukizi. Sababu kansa ndio is very rampant nowadays. So wanawake ambao wanapata sababu kansa, wengi ikifika stage 4, kurudi nyuma ama kumrudisha yule mtu hai inakuwa ni changamoto. Pili, inatumia pesa nyingi sana. Na tatu, uchungu. Mtu akamwona mtu ambaye akona sababu kansa ukamwona hivi, utajua kwamba ni uchungu, na ni moja hapa ya zile ambazo ni chungu zaidi. Kwa hiyo it's very deadly, na kila mtu anafaa kujihadhari sana, tusifike pale, kwani kutoka pale inakuwa ni vingumu sana. Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.